Alisi labda ni ndoto kumkuta mkewe akiwa na mwanaume mwingine. Akaona haiwezekani. Amsogele, amuamshe, uende kawa wako usingizini labda. Lakini kwa pozi na dharau, eti mkewe akajifanya memsahau mumewe. I'm embarrassing me, please. Liz, I must apologize. I was hurt. Have a nice evening. Liz, why are you doing this? Okay. Ooh, shikamoo mapenzi. Kama umzigo haujawahi kuona bado na kupapole sana mzee wangu. Au nisiseme hivyo na kuambia. Details zaidi by the way nitakupatia mwishoni. Kwanza tuende kwenye story uweze kuifahamu vizuri huu mzigo mzee wangu. Mwamba Dr. Martin Harris na mkewe Bibi Elizi wanasafiri kutoka nchini Marekani na kuenda nchini Ujerumani ambapo Dr. Martin yeye amealikwa kwenye moja makongamano makubwa sana nchini humo. Sasa tayari Bibi na Bwana Martin Harris wapo katika ardhi ya Ujerumani. Jijini Berlin ndipo alipofikia na ndipo kongamano hili pia linapofanyikia. Lakini Mwamba anagundua kwamba amesahau kitu airport. Yes, amesahau briefcase ambayo ni ya muhimu sana kwake na hawezi kukubali ipotee kirahisi. Sasa bila kumuaga mkewe, Mwamba anaamua kurudi airport mwenyewe kimya kimya na kumuacha mkewe hotelini akiwa hajui nini kinaendelea. Too bad ni kwamba Mwamba hata kijaribu kumpigia simu mkewe kumweleza kwamba narudi airport one time kufata mzigo lo usahau, mtandao unagoma kufanya kazi. Oh no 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 no. Anyways, nitamjulisha tu nikirudi, si faster tu. Mwamba kawa amejipa moyo bwana. Sasa bwana ambacho kijaandikwa kitafutika tu watakamo kiamua kukimaka pen. Mwamba akiwa njiani anapata ajali mbaya sana baada taksi aliyopanda kuacha njia na kuingia mtoni. Kama sio jitihada binafsi za udada aliyekuwa na mdrive huyu Mwamba kujaribu kumuokoa, hakika malalo ya milele yangekuwa juu yake Mwamba Dr. Martin. Amina. Ndo hivyo tena, leo Mwamba anaamka na kujikuta yuko hospitali. Madaktari wanamueleza kuwa zimepita siku nne tangu aletwe akiwa hoi ajitambue. He? Wait, siku nne? Mbona kwake anaona ni kama dakika moja tu? Kibaya hakumbuki chochote. Lakini kwa kuwa mapenzi yana nguvu kuizidi engine ya meli MV Bukoba, japo kumbukumbu za Mwamba zimepotea lakini still anamkumbuka sana mke wake Bibi Elizi. Anakumbuka pia walikuwa wote Jerumani na alimuacha mahali. Lakini kwa nini mkewe hajaja kumuona hospitalini siku zote hizi nne? Ni swali ambalo Mwamba anakosa majibu. Sasa akiwa bado yuko hospitali anarecover kumbukumbu zake taratibu taratibu, kwenye TV anakutana na habari hii kuhusu mkutano mkubwa wa biotechnology ambapo wataalamu mbalimbali wanakutana kujadili mambo tofauti tofauti nchini Ujerumani katika mlengo kuongeza njia za uzalishaji wa chakula, madawa na vyanzo mbalimbali vya kinishati. Na Mwamba anakumbuka kwamba na yeye pia alialikwa kushiriki huu mkutano na ndo sababu ya yeye kuja Ujerumani na mkewe. Kumbukumbu zinarudi kwa kiasi kikubwa sana kwa Mwamba. Na Mwamba anaamua kurudi kwenye ile hoteli aliyoifikia na mkewe ambapo pia ndo kunafanyika tafrija fupi za kuelekea kilele cha mkutano ule mkubwa. Kibaya Mwamba hana kitambulisho chochote kile na vyote vile vilibaki kwenye mabegi siku ile. Anashindwa kuaminisha wanausalama hawa kuwa yeye ni Dr. Martin Harris na ni mwalikwa kwenye mkutano huu pia. Wazee wanamkazia kinoma, lakini hafla Mwamba anamuona mkewe Bibi Elizi kwa mbali. Anaona hapa sasa ndo amepata uheni na taonesha hawa wanausalama kuwa yeye ni nani. Anaongozana nao kwenda kwa mkewe. Mke wangu atakuwa amenimiss kweli, Mwamba anajifariji bwana. Sasa baada kumkaribia mkewe, Mwamba anashangaa kuona huyu bibie kama anamkazia sura hivi, ile ya do I know you? Haoneshi atakumfurahia kumuona mumewe baada siku kadhaa kupita bila kuonana. Huyu bibie macho makavu kabisa na kataa eti hamjui huyu Mwamba na wala hajawahi kumuona. Ni kama utani hivi lakini ndio ukweli. Mwamba hamini macho yake kuona mke wake wa ndoa anagoma hii leo kuwa hamjui. Na hata anapojaribu kumkumbusha kuwa wife mimi ni mumeo Dr. Martin Harris, nilipata tu ajali mwenzio na nimerudi hapa kwa ajili yako, bibi anakaza mazima na anasema yes, yeye ameolewa na Dr. Martin lakini sio huyu Mwamba, ila Dr. Martin mumewe ni huyu hapa pembeni yake.
He? Imekuwaje tena? Hadi kitambulisho chake kinasoma Dr. Martin Harris, wakati yeye huyu mwamba ndo tunamfahamu kama Dr. Martin Harris. Alitamani iwe ndoto mtu amguse begani ya mke na sio kudhalika hivi mbele ya hadhara, lakini si ndoto ndo uhalisia. Kibaya alifanya makosa siku ile hotelini alipoishia nje, maana kamera za hoteli hazimuoneshi kuwa alikuwa pale siku ya kwanza na mkewe ndo huyu. Sasa ni nani tena atamuamini? Dr. Msomi anaonekana buhteta muhuni mbele ya ardhi hii Ujerumani. Inasikitisha sana. Maswali yanayokosa majibu, huyu mkewe amepewa nini kiasi cha kubadili mawazo hafla? Au labda ni kweli yeye huyu mwamba sio Dr. Martin Harris? Lakini mbona sisi tulimuona kabisa siku ya kwanza akiingia Ujerumani na huyu huyu dada ndo mkewe kabisa wakitokea Marekani? So ina maana huyu mwamba ndo Dr. Martin Harris. Lakini mbona na yule pia nadai naye pia ni Dr. Martin Harris na vitambulisho vyote yuko navyo ambavyo vinaonyesha yeye pia ni Dr. Martin? Na hata picha ambazo huyu mwamba Dr. Martin wetu sisi alipiga na mkewe kipindi kile na tukaziona, mbona hii leo huku zinaonyesha hakuwa yeye, eti alikuwa huyu mzee baba mwingine? Nini kinaendelea hapa? Yo, dakika 108 hebu zikuweke sebuleni kwako ucheki umzigo. Ni noma sana. Kuna siri nzito zimejificha hapa ambazo trust me utanishukuru baadaye ukishakuja kuzijua. Natamani niendelee kukuhadithia kile ambacho kimejificha, lakini naona kama nitakuharibia nafasi ya kukaa kutazama umzigo wewe mwenyewe. Mimi binafsi of course napenda sana mizigo ambayo imebebesha controversy za kutosha ndani na zinakuwa zinakufikirisha hivi. Imekuwaje tena? Hadi ukija kujua ukweli nasema oh yes, this is it. Saluti za kifilamu zikawe juu yake mwamba Liam Neeson. Kama hujawahi kuburudishwa na huyu mwamba kwenye filamu zake, utakuwa una shida mahali, maana always huyu mwamba huwa anazi amplify karakta zake za kwenye mizigo mbalimbali, almost tuseme yote ambayo amekuwa ndani. Kuna namna ambavyo anavaa uhalisia wake ama uhusika wake kiutu zima, iko very interesting kumtazama. Mzigo unaitwa Unknown. Kwa ambao mlishasomaga riwaya za Out of My Head, kile ambacho kimeandikwa mule ndani na mwandishi Didier Van Coverlet, ndo hiki kimehamishiwa kwenye hii movie. Humzigo kwa 100% umeshutiwa nchini Ujerumani, na waigizaji wengi ambao unawaona humu ndani pia ni wa Ujerumani, wachache sana akiwemo mwenyewe mwamba Liam Neeson ambao alisafiri na production kutoka nchini Marekani. Kingine pia cha kujua ni kwamba humzigo unapatikana kwenye store zetu zote za Faham Movies, Joy Lala mtaa wa Arusha, Magomeni Mikumi au Manzese Tip Top. Tutakuhudumia kwa 100% mzee wangu. Instagram tafute kama Faham Movies, YouTube subscribe pale kama Faham Media. Big shout sana kwa michanganyo ya picha ya the one and only Mr. Pro. Mcheki pia Instagram kama Mr. Pro. Mimi ni Rahul. Instagram ni Amrahul double underscore. Oh yeah.